إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار عباد الله أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل watukufu wa Islam na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah tabaraka wa taala. Kumcha Allah tabaraka wa taala ndiyo wasia wa Allah tabaraka wa taala kwa wale waliokuwa kabla yetu na sisi kadhalika. Allah tabaraka wa taala ametuhusia katika jambo la kumcha yeye. Anasema Allah tabaraka wa taala, وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ. Hakika tuliwahusia wale waliopewa kitabu kabla yenu, wa iyyakum, na ninyi vile vile, anittaqullah, mcheni Allah tabaraka wa taala. Na kumcha Allah tabaraka wa taala ni kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala ambayo ameamrisha na kujiepusha na yale ambayo amekataza Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, tuko katika mwezi wa Ramadhani al-Mubarak, mwezi ambao Allah tabaraka wa taala ametuamrisha tufunge, funga ambayo ina faida kubwa, ina matunda makubwa fi dunia wal akhirah. Na Allah tabaraka wa taala ametujalia tukawa tumediriki mwezi wa Ramadhani al-Mubarak, na tukawa tumefunga, na leo tupo katika siku ya 10 katika mwezi wa Ramadhani al-Mubarak.
kwa kumalizika siku ya leo, kwa kuisha siku ya leo, litakuwa limemalizika 10 la mwanzo la Ramadhani, na tutakuwa tumebakiwa na 10 la pili na 10 la tatu. Ibadallah, kila moja katika sisi ambao tuko hapa na wengineo ambao hawako hapa, anatakiwa ajiulize, nimefanya nini katika hili 10 la mwanzo la Ramadhani? Kila mmoja anatakiwa ajiulize hili swali. Allah tabaraka wa taala amenijalia nimediriki Ramadhani. Leo niko katika siku ya kumaliza 10 la mwanzo. Nimefanya nini ambayo itanisaidia mbele ya Allah tabaraka wa taala? Ibadallah, kama umefanya vizuri katika 10 ambalo linamalizika leo, jitahidi naendelea kufanya ibada kwa bidii katika 10 la pili na 10 la mwisho la Ramadhani. Na kama 10 la mwanzo la Ramadhani ulikuwa na mapungufu ya hapa na pale, ukawa haujalinda funga yako, ukawa na uzembe katika kufanya kheri, katika kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala, rudi kwa Allah tabaraka wa taala. Achana na hayo mapungufu, achana na huo uzembe, tubia kwa Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema, watubu ila Allahi jami'an ayyuha almu'minuna la'allakum tuflihun, natubieni kwa Allah tabaraka wa taala wote enyi waumini, la'allakum tuflihun, ili muweze kufaulu kwa Allah tabaraka wa taala. Na jitahidi kufanya matendo mema, matendo ambayo ukiondoka duniani yatakusaidia kwa Allah tabaraka wa taala. Jitahidi kusoma Qur'an, soma kitabu cha Allah tabaraka wa taala, na jaribu kufuatilia tafsiri yake, maana yake, ili uweze kujua ni maagizo gani ambayo Allah tabaraka wa taala anakuagiza katika kitabu chake, na ili uweze kufahamu ni mambo gani ambayo Allah tabaraka wa taala amekukataza katika kitabu chake. Yale ambayo Allah tabaraka wa taala amekuagiza, amekuamrisha, unajitahidi kuyafanya, na yale ambayo Allah tabaraka wa taala amekukataza, amekuhadharisha nayo, unajitahidi katika kuepuka vile vile. Soma kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Kuna watu mpaka muda huu, tangia Ramadhani imeingia, bado hajafungua msahafu kwa ajili ya kusoma maneno ya Allah tabaraka wa taala. Mpaka muda huu
mtu hajasoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala, kama hautojitahidi kusoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala katika muda ambao mashaitani wamefungwa, mata taqra'u kitab Allah, ni lini wewe utakuja kusoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala? Lini utakuja kusoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala? Lini utasoma maneno ya Allah tabaraka wa taala? Hivi haupati mazingatio kwa wema waliopita ambao ulikuwa ukiingia mwezi wa Ramadhani al-Mubarak wanapunguza majukumu yao, wanapunguza shughuli zao kwa ajili ya kufanya ibada, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Wanasoma kitabu cha Allah, wanamtaja Allah tabaraka wa taala, wanajitahidi kufanya khairi mbalimbali. Kwa hiyo jitahidi ndugu yangu katika imani, katika kusoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Huu ni mwezi wa Qur'an. Allah tabaraka wa taala anasema, shahru ramadana alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda walfurqan. Mwezi wa Ramadhan ndio mwezi ambao imeteremka ndani yake Qur'ani ambayo ni mwongozo kwa watu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anasoma Qur'ani katika mwezi wa Ramadhan usiku na Jibril alayhi salam, wanasoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala, wanapitia Qur'an. Katika mwaka ambao alifariki bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, walisoma Qur'ani mara 2. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia binti yake Fatima radhiyallahu ta'ala anha, akamwambia ya kwamba naona ajali yangu, naona kifo changu kimekaribia. Ibadallah, jitahidi vile vile katika swala ya tarawih. Swala ya tarawih ambayo ina ujira mkubwa, ina thawabu nyingi kwa Allah tabaraka wa taala, kwa yule ambaye atasimama katika swala ya tarawih kwa iman na kwa kutarajia ujira kwa Allah tabaraka wa taala. Anasema bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man qama Ramadan, yule ambaye atasimama Ramadhan, atasimama katika swala ya tarawih imanan wa ihtisaba, kwa iman na kwa kutarajia ujira kwa Allah tabaraka wa taala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa yale yaliyotangulia katika madhambi yake. Ukitaka kusamehewa madhambi yako na Allah tabaraka wa taala katika huu mwezi al-mubarak, jitahidi katika kufanya khairi, jitahidi katika kumwabudu Allah tabaraka wa taala katika hizo ibada ambazo wanapupia ni ibada ya swala ya tarawih. Jitahidi kuswali swala ya tarawih, na jitahidi kuswali pamoja na imam mpaka utakapomaliza naye. Ukimaliza unaondoka, unaenda nyumbani kwako, unaondoka na ujira mkubwa, unaondoka na malipo makubwa kwa Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man qama ma'a al-imam, yule ambaye atasimama katika swala ya tarawih akaswali na imam, kutiba lahu qiyamu layla,
anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anaandikiwa kisimamo cha usiku, anaandikiwa amesimama usiku wote. Jitahidi kusali na imam, usiswali baadhi ya rakaa kisha ukaondoka kama wanavyofanya baadhi ya watu bila udhuru wowote. Anasali baadhi ya rakaa, anaingiwa na uvivu, anaondoka. Huyu anakosa ujira mkubwa kwa Allah tabaraka wa taala. Lakini yule ambaye atasali na imam mpaka kamaliza naye, kutiba lahu qiyamu laila, anaandikiwa kisimamo cha usiku, kama alivyosema bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Ibadallah, na katika mambo ambayo tunatakiwa kuyapupia katika mwezi wa Ramadhani, tunatakiwa kupupia katika kutoa sadaka, jikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala kwa kutoa sehemu katika mali yako. Allah tabaraka wa taala alipotaja sifa za waumini, sifa za wacha Mungu ambao Qur'an ndio mwongozo wao, Allah tabaraka wa taala akasema wa mimma razaqnahum yunfiqun, na katika yale ambayo tumewaruzuku na tumewapa wanatoa kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Anasema Allah tabaraka wa taala, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamwezi kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala mpaka mtoe yale ambayo mnapenda katika mali zenu. Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma alikuwa akipenda mali yake, alikuwa akipenda mali, akiona kwamba hii mali imefungamana na moyo wangu, sasa hivi naipenda mno hii mali. Ile mali anaitoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kwa ajili ya kufanyia kazi hii aya, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Hamwezi kupata wema, hamwezi kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala mpaka mtoe vile ambavyo mnapenda katika mali zenu. Moja katika masahaba alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, anasema Allah tabaraka wa taala, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamuipati pepo mpaka mtoe yale ambayo mnapenda. Na mimi kuna mali yangu ambayo naipenda, kuna shamba langu ambalo nalipenda, ndo shamba ambalo linapendeza zaidi katika moyo wangu. Hili shamba nalitoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi naona, mimi nashauri hili shamba uligawanye kwa watu wa karibu, wape watu wako wa karibu. Akawa amewagawia watu wake wa karibu. Wanasema ahlul ilmi rahimahumullahu ta'ala, kuwapa sadaka watu wa karibu ni bora zaidi kuliko kuwapa watu wa mbali, kwa sababu watu wa karibu unapowapa unakuwa umefanya mambo mawili. Jambo la kwanza, umetoa sadaka, na jambo la pili, umeunganisha undugu. Na ukiunganisha undugu
na wewe unaungwa na Allah tabaraka wa taala, unarehemewa na Allah tabaraka wa taala. Ibadallah, na vile vile anasema Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmemwamini Allah tabaraka wa taala, anfiqu min tayyibati, toweni vile vizuri ambavyo tumewapa, ambavyo tumewaruzuku, wa mimma akhrajna lakum min al-ard, na yale ambayo tumewapeni kutoka kwenye ardhi. Toweni vile ambavyo ni vizuri, toa kile ambacho ni kizuri kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema, wala tayammamul khabitha minhu tunfiquna walastum biakhidhihi illa an tughmidu fihi. Anasema Allah tabaraka wa taala, na wala msikusudie kile kibaya mkao mnatoa sadaka. Ingekuwa mnapewa nyinyi, msingechukua hicho kitu isipokuwa kwa kufumba macho. Toa kizuri ambacho amekujalia Allah tabaraka wa taala. Inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa tayyiba, hakika Allah tabaraka wa taala ni mzuri, hakubali isipokuwa kile ambacho ni kizuri. Kuna baadhi ya watu anapotoa sadaka anatoa kile ambacho ni kibaya, na kile kizuri anaacha. Kile kizuri nafsi yake haitaki. Anatoa mahindi mathalan, anatoa mahindi ambayo yameharibika, ndo anatoa. Yale mengine ambayo ni mazuri, ambayo ameyajaza sehemu, ameyarundika sehemu, hataki kuyatoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Vipi utaipata pepo ya Allah tabaraka wa taala kwa tabia za namna hii? Kwa kuwa na roho ya namna hii, vipi utaipata pepo ya Allah tabaraka wa taala? Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hamuipati pepo mpaka mtoe vile ambavyo mnavipenda. Toa kile ambacho unakipenda, kile ambacho ni kizuri, taqarruban ila Allah, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Unaandaa pepo yako, unaandaa akhera yako, na hakuna shaka ya kwamba unataka Allah tabaraka wa taala akakupe pepo ya juu. Hakuna shaka katika hilo. Unatamani Allah tabaraka wa taala akakulipe pepo ya juu. Vipi utaipata pepo ya juu? Kwa kuwa na tabia za namna hii, kwa kuwa na moyo wa namna hii. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam kana ajwada an-nas, Mtume alikuwa ni mkarimu. Alikuwa ni mkarimu kwa maana ya ukarimu. Wa kana ajwada ma yakunu fi Ramadan, na alikuwa mkarimu zaidi, mkarimu mno katika mwezi wa Ramadhani. Ukarimu unatakiwa uonekane kwa Waislamu katika mwezi wa Ramadhani al-Mubarak. Kujitolea katika khairi, kutoa katika khairi, kunisha watu vyakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika matendo bora ni kunisha chakula kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Innama nut'imukum liwajhi Allah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Waja wa Allah tabaraka wa taala wanalisha kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, kwa ajili ya uso wa Allah tabaraka wa taala, hawataki kwa watu malipo wala shukrani. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man fattara saiman, yule ambaye atamfuturisha ambaye amefunga, kana lahu mithlu ajrihi, anapata ujira wa yule mfungaji, ghaira annahu la yunqis min ajri as-saimi shay'a, isipokuwa hapunguzi katika ujira wa mfungaji chochote. Kuna ndugu zetu katika mwezi wa Ramadhani sasa hivi hawana chakula, wanafunga katika mazingira magumu.
tunatakiwa tuwasaidie kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Huu ni mwezi wa kusoma Qur'an na ni mwezi wa kutoa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu taala, i'anatul fuqara bil it'am fi shahri Ramadan min sunanil Islam. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema kuwalisha mafakiri katika mwezi wa Ramadhani, kuwapa chakula, hizi ni katika sunna za Uislamu. Haya ni katika mafundisho ya Uislamu ambayo ameyafundisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Utaendelea vipi kuwa bakhili katika mwezi wa Ramadhani? Unaona ndugu zako wanahangaika, hawana chakula. Unaona ndugu zako Waislamu wanahangaika, hawana chakula. Wewe unaendelea na ubakhili, unaendelea na roho mbaya. Vipi utaipata pepo ya Allah tabaraka wa taala? Vipi utaingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala? Lan tanalul birra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Hamwezi kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala mpaka mtoe vile ambavyo mnavipenda katika mali zenu. Toa kile ambacho ni kizuri, utapata faida kubwa, unapata ujira kwa Allah tabaraka wa taala, na unatengeneza mahaba baina yako na baina ndugu zako Waislamu. Waislamu wanakuwa wanakupenda kwa kuwasaidia na kukuhudumia, na huenda ukafanikiwa katika mambo yako kwa dua zao. Wanakuombea dua ikawa ni sababu ya kufanikiwa, ikawa ni sababu ya kuondokewa na balaa. Anasema al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala, lisadaqa ta'thirun ajib. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anasema sadaka ina athari ya ajabu fi daf'i al-bala, katika kuondoa balaa kwa yule mwenye kutoa, wa daf'i al-ain, na kuondoa kijicho, wa sharri al-hasid, na shari ya yule mwenye husda. Hata kwa yule ambaye ni dhalim, hata kwa yule ambaye ni kafiri, anapokuwa anajitolea, sadaka inakuwa na athari ya ajabu, ananufaika pakubwa. Na katika manufaa yake, ukiwa unatoa, malaika wanakuombea dua kwa Allah tabaraka wa taala. Anasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba kila siku wanateremka malaika wawili, wanamuomba Allah tabaraka wa taala, Allahumma a'ti mumfiqan khalafa, ewe Allah mpe yule ambaye ametoa, mpe badala, wa a'ti mumsikan talafan, na yule ambaye anazuia, hataki kutoa, mpe talafan, mpe kuharibikiwa mambo yake. Kwa hiyo watukufu Islam, tunatakiwa tujitahidi kufanya kheri katika mwezi wa Ramadhani al-Mubarak, na kumuomba Allah tabaraka wa taala an yataqabbala minna siyamana wa qiyamana innahu jawadun karim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.